Leo tarehe 5 mwezi wa 2 mwaka 2020, Harmonize ameweza kufanya balaa kubwa sana, na naweza kusema kwamba ni kijana ambaye akili yake muda wote imekaa katika kufanya biashara ya music. So Harmonize anaonekana kabisa kwamba ni mtu mpambanaji sana tangu alipoweza kutoka, na mpaka sasa kasi yake inazidi kuwa kubwa sana. Na ninaweza nikasema hivyo ya kwamba siku ya leo bana, Harmonize ameweza kufungua channel mpya ya YouTube ambayo inaitwa Konde Gang. So ameweza kufungua channel hiyo kutumia brand ya lebo yake ambayo anaimiliki yeye mwenyewe, ambayo anaitwa Konde Music Worldwide. So hiyo channel inaitwa Konde Gang, na ni channel ambayo official kabisa, na kuweza kuizindua channel hiyo ameweza kuachia kitu kipya sana ambacho ni video. Na video hiyo tunakumbuka ni kwamba kuna ngoma ambazo zishawahi kutoka hapo mwanzo, ilikuwa ni siku ya tarehe 25 mwezi wa 2 mwaka 2019. So tunaona ni mwaka mzima tayari ushakatika sasa, na kuna baadhi ya video ambazo aliweza kuzitoa, ambazo hiyo ilikuwa ni EP ambayo ilikuwa imebeba nyimbo zake ambazo zilikuwa zipo 4 hivi, ambazo hizo nyimbo kulikuwa kuna nyimbo ambayo inaitwa Kainama, ambayo hiyo ngoma alimshirikisha Diamond Platnumz, akamshirikisha pia na Burna Boy kutoka nchini Nigeria. Pia kuna ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Niteke, hiyo ngoma pia alikuwa amesimama yeye mwenyewe Harmonize, na akaweza kutolea video pia na mpenzi wake Sara, tunakumbuka kipindi hicho. Pia katika EP hiyo kulikuwa kuna ngoma ya namba 3 ambayo ilikuwa inaitwa Show Me What You Got. Hiyo ngoma pia alikuwa amemshirikisha Yemi Alade, ni mwanadada ambaye tunamuelewa anafanya vyema sana. Pia kuna ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Tepete. Hiyo ngoma ni ngoma ambayo alikuwa amemshirikisha Mr. Iz kutoka pande za Nigeria pale pale. So siwezi nikaongea ni kwa nini kwenye EP yake hiyo aliweza kuwashirikisha wa Nigeria, kwa sababu kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ya 4 utaona humo wasanii wa Nigeria ndio ambao wameshirikishwa, pamoja na msanii mmoja kutoka nchini Tanzania ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni kama bosi wake Diamond Platnumz. So siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 2 mwaka 2020 ameweza kuachia video mpya ambayo inaitwa Tepete, ambayo amemshirikisha Mr. Easy humo ndani, na hiyo ni bonge ya video. Na video hii ukiitazama vyema utagundua ni kwamba imefanyika ni mwaka jana huo huo. So hii video ilikuwa ipo store tu katika store ya Harmonize, na aliweza kuiweka tu, lakini sasa ameweza kuiachia kwenye channel yake mpya ambayo inaitwa Konde Gang. So kama utaona kuisearch hiyo channel ni shida, ama kuna channel nyingi ambazo ni fake pia zinaitwa Konde Gang, so mimi nitakuwekea link chini ya description hapo chini, ili uweze kubofya hapo na ukafikia moja kwa moja na ukaenda kuitizama hiyo video ambayo inaitwa Tepete, yuko ndani na Mr. Iz. Ili uwe mjanja, usisahau kusubscribe kwenye channel ya Mbea Conscious, ili uweze kupata new updates zinapokujia kila wakati. Nasema asante sana.